Nam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad ibn Abdillahi sallallahu alayhi wasallama. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa An-Nusra TV, tukiwa tunaripoti, tukiwa tupo Gasenyi, Masha Allah, tukiwa tuko Gasenyi, nje kidogo ya mji, yani kwenye kilomita kadhaa kutokea Bujumbura mjini kati. Kwa hiyo tulikuwa tumekuja huku katika kutazama mazingira ya Waislamu na hali za Waislamu huku Gasenyi. Kiukweli tumekutana, kuna sehemu ambazo Masha Allah, kuna sehemu ambazo kuna baadhi ya sehemu kuna misikiti, na pia vile vile na kuna sehemu ambazo unakutana ni sehemu kubwa, yani lakini hawana msikiti. Unakutana kutoka sehemu ambayo kuna msikiti mpaka hiyo sehemu ukija kufika, kama hapa hii sehemu ambayo tupo, kutoka sehemu ambayo kuna msikiti na hapa ni sehemu ambayo mtu anaweza tokatembea dakika 15, dakika 20 au hata 25, haujafika sehemu ambayo kuna msikiti. Kwa hiyo panakuwa kuna ule uzito fulani ambao watu wanaupata kutokana na mazingira yao au kutokana na ile maendeleo. Kuna baadhi ya maendeleo ambayo ni maendeleo ya Waislamu ambayo hapa hayajaweza kufanya nini, hayajaweza kuwafikia. Tumefika hapa, hii ni sehemu ambayo tumekutana kuna Waislamu. Kama vile mnaoona kule nyuma yangu kuna mkusanyiko wa watu. Lakini hao watu ambao wapo nyuma yangu ni watu gani? Ni Waislamu ambao wamekusanywa na wakina mama ambao walikuja kufanya harakati huko. Kuna wakina mama ambao walikuja hapa, wakina mama wa Kiislamu Masha Allah, na miongoni mwao nimeona Masha Allah kuna wakina mama ambao wanasoma pale katika Mahadi Nuri al-Islami. Niliwaona hapa, tulikutana nao Masha Allah. Kiukweli wakina mama, tusome dini na tufanye kazi kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nanyi pia mnaweza kufanya harakati, kuna zile harakati ambazo mnaweza mkazisimamia, mpo na uwezo, mpo na misaada ambayo mnaweza mkasaidia ndugu zenu Waislamu, mnaweza mkawafikia ndugu zenu Waislamu katika sehemu mbalimbali na eneo tofauti ya vitu tofauti, ili kuweza kuwafikia na kuwafikishia kile ambacho mnakiweza nyinyi kama nyinyi. Na pia vile vile mnaweza hata mkafikisha elimu katika sehemu tofauti kwa upande wa kina mama wenzenu, kwa sababu wanawahitaji kwa hali na mali. Kwa hiyo hapa tulikuta kuna mkusanyiko wa kina mama ambao walikuja hapa kufanya harakati, na miongoni mwao nimekutana na wanafunzi takriban kama watatu wanasoma pale Mahadi Nuri al-Islami. Masha Allah, Allah walipe khairi. Wamekuja kufanya harakati hapa, unaona, na kuna baadhi ya kina mama tumeshuhudia wameslimu, wameweza kutoa shahada, wameweza kuslimu, wameingia katika Uislamu. Ni jambo la khairi. Naona hata sio chini ya watu 10. Sio chini, yani maana ni 10 na ziada ambao waliweza kuingia katika Uislamu. Kwa hiyo hii ni baraka na ni neema kubwa na manufaa ya kuona Muislamu kujali sehemu ambazo labda Uislamu umedhorota kuweza kufika, kujali sehemu ambazo labda Uislamu haujafika kuweza kufika, ili nawe pia uweze kufikisha Uislamu na kuwafunza watu Uislamu na kuwaonyesha haki ipo wapi. Kwa sababu tulipo nyuma hapo, kabla hatujaja Gasenyi, tulikuwa tumekwenda Gihanga, tulikutana ni sehemu ambayo kuna makanisa, yani bimaana hauwezi kupiga mita 300 haujakutana na kanisa. Yani kumbe ukisimama hapo unaona kanisa pale, unaona kanisa pale, unaona kanisa pale. Kwa hiyo hapo unakuja kutazama sasa, kuna wale hawa wenzetu hawa unakutana wameshatia makambi sehemu kama hizo. Lakini sisi aina muslimun, sisi Waislamu tuko wapi? Tufanye nini? Kwa nini tunalala na wakati dinuna dinul haqq? Dini yetu ndio dini ya haki. Kwa nini tusiifikishi? Ikiwa kama ni haki, kwa nini tunaokopa kuifikisha? Kwa hiyo sisi kama An-Nusra TV tunakuja kufishia ripoti na kukuonyesha hali ya Waislamu katika mji huu hapa Gisenyi, Gasenyi. Tunakuja kukuonyesha hali ya Waislamu wanaishije, wapo katika mazingira gani. Kama mnavyoona mazingira ni haya haya, kuna baadhi ya Waislamu ambao ni muhtajuna, wanahitaji msaada kutoka kwa ndugu zao Waislamu. Kuna wale ambao ndio hivyo tena, kusoma hakuna walimu wa kusomesha huku. Unakutana Waislamu wapo lakini hawana watu wa kuwasomesha ile dini yao, kiasi ambacho watapakijwa watu kuwarubuni kwa pesa na kadha, kwa sababu hajasoma, hajajua tauhidi, hajamjua Allah Subhanahu wa Ta'ala, hajajua kumpokesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo inawafanya wao kutokuwa na imani thabiti iliyokaa sawa sawa katika Uislamu wao, mpaka inafikia kuna wengine ambao wanaslimu leo lakini baada ya muda kadhaa ukirudi hapa unakutana hawapo. Kwa hiyo ndugu watazamaji na wafuatiliaji wa An-Nusra TV, hii ndio hali ya hapa Gasenyi mnavyoiona. Hao akina mama walikusanyika hapa kwa ajili ya kuwapokea akina mama wenzao ambao walikuja kuwafanyia ziara, na pia vile vile hao akina mama ambao walikuja kufanya ziara hapa wanatoka huko Bujumbura mjini kati, walikuja na baadhi ya zawadi, lakini ninavyotazama huku naona kama vile bado hawajazigawa, ndo wanasubiria waweze kuwapa zawadi ndugu zao Waislamu. Kwa hiyo ndugu Waislamu, hii ni ripoti kutoka An-Nusra TV, nikiwa mimi ndugu yako Abu Mansur Isa all the way kutokea An-Nusra TV. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala
aweze kutupa taufiq na tujalie mwisho uliokuwa mwema. Maa salam, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa Nusra TV, elimu na maendeleo.